tazama katika televisheni ni picha za akina mama tu ama wakazi wa mtaa huu wa Mathare wa kike ambao wamekuja hapa mbele ya polisi hao wakisema kwamba yale ambayo yameendelea kutoka asubuhi yametosha sasa, kwamba waachwe waendelee na shughuli zao za kawaida. Lakini naona polisi wamesimama ange ama wamesimama tisti, hawasongi. Kumbuka kwamba huenda kina mama hao wamekuja hapa mbele baada ya waandamanaji wawili au watatu kukamatwa na kuingiza katika lori la polisi, na inategemewa kwamba watapelekwa katika vituo vya polisi hapo baadaye ama wameshapelekwa. Lakini tunachoona kwamba hapa sasa ni kwamba kina mama hawa wanaweza kupaza sauti zao na kusema kwamba pengine imetosha, imetosha. Nikisonga karibu tu niweze kusikiza zaidi, ni kwamba wanawaambia polisi hebu nisikize kidogo tu nikueleza zaidi. Naona kwamba wanatoa machozi kweli kweli. Kunao ambao wanalia, kunao ambao wana hasira, wanasema kwamba imetosha, waweze kuachiliwa kwamba waendelee na shughuli zao. Kumbuka kwamba katika mtaa huu kuna maeneo ya kuishi, kama kuna nyumba ambazo zimetoka hapa katika barabara hii, ambapo vijana hawa wamekuwa wakiweza kuandamana na kukabiliana na polisi kwa muda, na ni hapa hapa ambapo kumekuwa na vitoza machozi vimekuwa zikipigwa sana, na vitoza machozi hivyo vimeweza kuingia katika nyumba za kina mama hawa na wakazi hawa ambao sasa wanasema kwamba hali imezidi kuwa mbaya na imetosha. Naona kwamba kuna mkuu wa polisi pengine hapa anaweza kuambia wasonge nyuma sasa, kwamba wamesikizwa waweze kusonga nyuma sasa ili tuone vile watakabiliana nao kivipi. Lakini hali ndio hivyo ilivyo sasa. Hii ndio pengine mara ya kwanza polisi hawa na vijana ama wakazi wa mtaa huu wa mabanda wa Mathare wameweza kufikiana karibu kiasi hiki.